Hello, habari yako mpenzi mtazamaji wa Kasai Boy TV. Leo ni siku nyingine tulivu, tumekutana kwenye kipindi pendwa kabisa cha mjue zaidi. Kipindi ambacho kinakupa mwanga wa kumjua msanii ambaye mambo yake ambayo yako nyuma pazia ambayo ulikuwa unajui. Na leo nimekuja na msanii anaitwa Ntemi wa Omabala. Nitakuletea mambo 10 ambayo wewe kama mshabiki wa Ntemi wa Omabala ambayo unajui. Jambo la 10. Kabla kuanza mziki rasmi, huyu jamaa alikuwa ni producer wa mziki, yani alikuwa na produce mwenyewe mziki. Yani yeye ndo alikuwa na produce, wasanii wanakuja anaingia studio na produce nyimbo. Namba 9. 70% ya nyimbo anazotoa producer huwa ni yeye mwenyewe. Yani yeye mwenyewe anajitengenezea, kama ni beat, kama ni nini, anajitengenezea mwenyewe. 70%. Lakini namba 8, amesaini msanii mmoja katika lebo yake. Hiyo lebo yake inaitwa BTM Africa Label. Na huyo msanii anaitwa Marugu. Na mpaka sasa Marugu kashaachia baadhi ya nyimbo akiwa chini ya lebo hiyo. Namba 7, ndiye mmiliki wa BTM Africa Label. Kwa hiyo jamaa anamiliki lebo, na kama nilivyokuambia ana msanii anaitwa Marugu. Namba 6, anamiliki studio inayoitwa Pass Media. Yaani kama ulikogo unasikia nyimbo za asili, nyimbo za Bongo Flava unasikia Pass Media, basi jua mmiliki ni Ntemi wa Omabala. Lakini namba 5, huyu jamaa na mke na watoto. Jimbo hili jamani limechukuliwa. Kama wewe ni binti, ulikuwa na mendea Ntemi wa Omabala imekula kwako. Jamaa na mke na watoto. Lakini namba 4 ni songwriter, yani huwa anaandika nyimbo zake pia anaandikia watu wengine. Kuna baadhi ya wasanii ambao wameandikiwa nyimbo, lakini siwezi kuwataja kwa sababu unajua tunatunza hii siri. Jamaa alituambia hapana kabisa. Hatutaki hii swala lijulikane. Kwa yeye huwa anaandika nyimbo zake, lakini anaandikia na watu wengine. Namba 3 ni producer, anatumia jina la Monstone. Kwa akiwa kwenye upande wa studio yake kama producer anatumia jina la Monstone. Lakini namba 2, elimu yake ni O-level. Huyu jamaa akasoma paka form 4. Lakini pia kwa tetesi nilizozisikia, huyu jamaa ni mwalimu. Unaona? Lakini sina uhakika. Hiyo nakupa kwa tetesi nilizozisikia, jamaa ni mwalimu. Lakini namba 1, jina lake asili kabisa aliopewa na wazazi, anaitwa Moses Petro Lutema, aka Monstone. Huyo alikuwa anaitwa Ntemi wa Omabala. Oi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Kasai Boy TV, lakini pia like, share na comment. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao mingine ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Hail, bye.